Sisi bado tuko hakuna mahali tunaenda kwa sababu tumekuja kwa sababu ya sherehe. Sherehe ya Mr. and Mrs. Kenyanju. Imekuwa ni siku njema. Kwa wale wa Moringi, vua ikipungua, najua wakati wa keki utakuja, tutapiga Moringi bado. Tutakuwa na hiyo nafasi ya kupiga Moringi wakati wa keki. So, wanazangala wakiwa tayari. Nafasi ni hiyo. One, two, three, three. One, two, three. Ya kwa majina tunajulikana kama Spear Elite. Ukitapota na utana hapa ni Spear Elite. So kama kuna graduation, kuna chochote, kuna namba yetu tunapeana kila mahali. Kama kuna simu chukua tu namba yetu kisha tupigie baadaye. Namba yetu ni 07 07. Ukitaka kwa graduation chochote ni 07 07 07. Ndio tunapomoja. Namba 07 07. Thank you.
Thank you.